Sasa, leo tunaangazia kitabu ambacho, tuseme tu, hakikuandikwa ili kumfurahisha mtu yoyote. Ni Capitalist Nigger cha Chika Onyeani. Tangu mwanzo kabisa, ni wazi lengo lake lilikuwa moja: kuchoma moto mjadala kuhusu hali ya kiuchumi ya watu weusi. Basi, hebu tuchimbe na tuone anasema nini hasa. Okay, hebu tuanzie hapa. Onyeani mwenyewe anajua fika anachokifanya. Hakuna kuficha hapa. Anatumia jina lenyewe la kitabu, lugha kali. Si kwa bahati mbaya, ni makusudi kabisa. Anataka kutushtua, kututoa kwenye ule usingizi anaouona na kutulazimisha tuangaliane na ukweli, hata kama unauma. Sawa, safari yetu ya leo itakuwaje? Tutaanzia kwenye hoja yake ile kuu ya kichochezi. Kisha tutaangalia anachokiita mchezo wa kulaumiana. Halafu tutaona matokeo yake kiuchumi. Baada ya hapo, tutachambua suluhisho analopendekeza, ile nadharia ya utando wa buibui. Na tutamalizia kwa kuangalia mabadiliko ya kifikra anayotaka na lile swali zito analotuachia. Kwa hiyo, Onyeani alikuwa anataka nini hasa alipoandika hiki kitabu? Lengo lake halikuwa dogo jamani. Alitaka kuanzisha mjadala ambao wengi wetu tunaukimbia. Alitaka kuwasha moto. Anasema waziwazi, nia yake ni kusema ukweli na ukweli mtupu. Anauliza swali ambalo linauma kidogo, miongo kadhaa baada ya uhuru: kwa nini ahadi ya maendeleo haijatimia kwa wengi wetu? Kwake yeye, hii siyo hoja ya kitaaluma tu. Ni kama anapiga kelele za dharura, akijaribu kutulazimisha tuzungumze kwa uwazi kuhusu chanzo halisi cha hali hii. Sasa, kwa Onyeani, chanzo cha tatizo si tu ukoloni au mabeberu. Hapana. Anasema tatizo kubwa zaidi liko ndani yetu. Ni tatizo la kisaikolojia, na analipa jina mchezo wa kulaumiana. Hapa sasa ndipo wanapogonga penyewe. Anasema tumeifanya lawama kuwa kama sehemu ya maisha yetu. Unajua, imekuwa rahisi sana, ni kama mazoea, kunyoshea kidole wengine kwa matatizo yetu. Kwake yeye, hii sio kutafuta haki. Ni kama tunajenga ukuta wa kujifichia ili tusikabiliane na wajibu wetu wenyewe. Na anawataja wote bila kumung'unya maneno: wazungu, IMF, Benki ya Dunia, hata makabila mwengine ndani ya nchi zetu. Hoja yake ni hii: ndiyo, nguvu za nje zipo na zina madhara yake, lakini tabia hii ya kulaumu kila mtu mwingine imetufanya tuwe vipofu. Tumeshindwa kujiuliza swali lile la msingi: sawa, na sisi je? Wajibu wetu uko wapi? Okay, sasa Onyeani anafanya kitu muhimu hapa. Anaunganisha moja kwa moja hii tabia ya kulaumu na hali halisi ya mifuko yetu. Anasema matokeo ya mchezo huu sio uhuru, bali ni aina mpya kabisa ya utumwa. Haya maneno ni makali, najua, lakini ndiyo kiini cha hoja yake ya kiuchumi. Anasema sisi ni watumwa wa kiuchumi. Kwa nini? Kwa sababu tumekuwa soko kubwa la dunia, lakini sio wazalishaji. Yaani, tunasubiri wengine watengeneze simu, magari, nguo, halafu sisi tunanunua kwa fujo. Kwake yeye, huu ni mtego wa utegemezi ambao unatuumiza. Na hapa anaiweka wazi zaidi. Kwa upande mmoja, tunazalisha vitu vya kitamaduni vinavyopendwa dunia nzima. Muziki wetu, sanaa, wanamichezo wetu ni balaa. Lakini upande mwingine, mambo yanapokuja kwenye teknolojia, magari, hata silaha, sisi ni wanunuzi wakubwa. Tunatumia, hatutengenezi. Na pengo hili, anasema, ndilo linaloimarisha huu utumwa wa kiuchumi. Ili kuweka uzito kwenye hoja yake, anatoa takwimu hii. Fikiria deni la Afrika. Anasema kiasi cha pesa tunachotumia kulipa tu riba ya madeni hayo ni kikubwa kuliko misaada yote tunayopokea. Yaani, ni kama tunakimbia kwenye treadmill. Tunafanya kazi kwa nguvu zote ili tu kubaki pale pale, tukiendelea kuwalipa waliotukopesha. Sawa, baada ya kutuchora picha hii nyeusi ya tatizo, Onyeani anatoa suluhisho, ndiyo. Na hapa ndipo anapoleta wazo lake maarufu zaidi, nadharia ya utando wa buibui. Hebu tuivunje hii nadharia. Fikiria utando wa buibui. Mdudu akiingia hatoki. Ndivyo anavyotaka pesa zetu zifanye. Shilingi 10,000 inapoingia kwenye jamii yetu, badala ya kwenda moja kwa moja kununua bidhaa kutoka kwa watu wa nje, inatakiwa izunguke. Uinunue kutoka kwa jirani yako, naye akanunue kutoka kwa mwingine na mwingine. Pesa inabaki ndani, inajenga utajiri wetu wenyewe. Na anatumia mfano ambao anasema ameushuhudia jamii ya Wahindi. Anasema wao wamejenga nguvu kubwa ya kiuchumi kwa sababu wanasaidiana. Pesa yao inazunguka ndani yao,
Mmoja anafungua duka, mwingine anakuwa msambazaji wake, mwingine anampa mkopo. Pesa haitoki nje ya ule utando, inazunguka na kukuza mtaji wao kama jamii. Lakini, na hili ni muhimu sana, Onyeyani anasema mkakati wote huu wa kiuchumi hauwezi kufanikiwa bila kitu kimoja cha msingi: mabadiliko makubwa ya fikra, mabadiliko ya kisaikolojia. Na hapa sasa anafafanua lile jina la kitabu. Kwake, Capitalist Nigger si tusi, ni kama cheo. Ni jina la mtu mpya, mtu ambaye ameacha kujiona kama muhanga, ameacha kulalamika. Badala yake anajiona kama mpiganaji wa kiuchumi, mtu aliye tayari kupambana kwenye vita vya kiuchumi na anabeba jukumu kamili la maisha yake. Hoja yake hapa ni kwamba ulimwengu wa ubepari sio sehemu ya kuchezea, ni uwanja wa vita. Kuna ushindani mkali, na anasema ili ushinde kwenye vita hivi, unahitaji kuwa na roho ngumu, ile killer instinct, mtazamo wa chochote itakachogharimu, ambao anauona kwa wengine waliofanikiwa. Na anaendelea kusema, hebu tuache kulalamika kuhusu mbinu za wengine za kufanikiwa. Badala yake, tuzisome, tuzielewe, tuziige na kuzitumie kwa faida yetu. Anasema kuiga mbinu inayofanya kazi sio aibu, ni akili. Lakini anatuonya, mara nyingi adui yetu mkubwa hayuko nje, yuko ndani yetu. Anazungumzia ile tabia ya kaa kwenye ndoo, ambapo mmoja akijaribu kutoka, wengine wanamvuta chini. Anaihita kwa utani PhD syndrome, cooling him down. Anazungumzia wivu, marafiki wanaochukia mafanikio yako, na ule upendo wa ajabu wa vitu vya anasa badala ya kuwekeza. Anasema hizi ni vita za ndani ambazo lazima tuzishinde kwanza. Sasa, baada ya yote haya, Onyani anatuacha na changamoto moja ya mwisho, swali moja kubwa la kujiuliza. Na swali lenyewe ni hili: je, tutafika mahali tutaacha kunyoshea wengine vidole na kubeba jukumu kamili la hatima yetu ya kiuchumi? Baada ya kelele zote, lawama zote, je, tutasimama na kusema sawa, kuanzia sasa hili ni jukumu letu? Hilo ndilo swali analotuachia sote. Na anamalizia kwa kusema kitu binafsi kabisa. Anasema yeye mwenyewe, kitendo cha kukubali huu ukweli na kuacha kulaumu wengine kimemweka huru. Na huo ndio ujumbe wake wa mwisho. Uhuru wa kweli hauji kwa kulaumu, unakuja kwa kubeba jukumu. Sasa, iwe unakubaliana naye au unampinga vikali, hoja za Chika Onyeni zinakulazimisha ufikiri, na labda hiyo ndio ilikuwa nia yake tangu mwanzo.